mwingine kushuhudia ndoa. Kwa hamu, mume akimsubiri mkewe kuwasili. Lakini badala yake, huyu hapa, Janet Omwamba, akiwa tayari kwa lolote lile, harusi hii isitimie. This morning, nilikuja, na we went there with the security officers. They gave me security, because there was one who was to give out a court order to the priest who was presiding the wedding. And also to be given to the husband. Kwa muda wa saa sita baada ya Janet kuwasili hapa na amri ya koti mkononi mwake kuzuia kufanyika kwa ndoa hii, hamna lolote lililojiri. 1997, the man was my boyfriend, so we got married. After getting married, they come we stay. After that, we formalized our marriage in the year 2000 through DC's office. Hata bibi harusi alipowasili haikubadili anga hapa. Matumbo ya walioalikwa yakatokota na kupoteza imani, na hata makasisi waliopangwa kufungisha ndoa wakaondoka. Janet anadai kwamba yeye ndiye mke halali wa George Morara, mwakilishi wodi wa Kemera, baada ya kufunga ndoa naye mwaka 2000 na kujaliwa na mtoto wa kiume ambaye sasa ana umri wa miaka 20. Hata hivyo, waliovumilia walipata mlo, huku bwana biharusi wakikamilisha siku yao kwa kudensi pamoja licha ya kwamba ndoa haikufungwa. Kazovunga, Runinga ya Citizen.